kasih kepada penuh autuai. Waktu gizi waktu. Mabo. Wah Ahmadia. Narkaribu. Harba. Mabo mana mahu yang itu dia. Dewi. Narkaribu. Dewi. Mujiliam ba. Narkaribu. Waktu kufu. Nisibali malapta. Unudah unudah. L'assemblée. Oh man. Narkaribu. Voilà. Narkaribu waktu kufu. How to book one place? How to book one travel? This one and continue in Nasiaban. Nababa, le Chinois, monsieur le président de l'Assemblée nationale. Voilà, vous êtes là, l'Abdou. Voici la délégation du groupe Rukao. Le Badou de la Je vais nous écraser. Nous allons tomber à
Rikati Dawasi, Huja Jertegeleze, Sveikamba, les Astahakir Mambiezo, Awema, Atal Parewema, Harman Bavlini, Nawasil Jomba, et Oe Huja Yahé, qui se vit avant vous, la Harman Jeranim Kwes. Bavot Moukhtar Selamali, si j'ai joué à Playatou, à Fatha, Fatha Nkao, Amba, ici j'ai joué. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثكل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا. ونسألك اللهم العلى من الجنة، اللهم إنا نسألك الدرجات العلى من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. واقضي عنا ديوننا وبيض وجوهنا. اللهم سهل حاجاتنا وتجوز عنا سيئاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Merci DJ. فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام
الطعام على حبه مسكينا ويتيما إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا صدق الله العظيم. الله أكبر. بعد إكابة ربنيشيا ما كلمة ملينفو يا من يمن تدي إكابة على هرم مجمع تكفوا فاني مجمع بومبس لدي القرآن الكريم قرآن إكابة مولانا يا من وانو تيتلا زوز واسمع زر ربنيشيا تو فافوك أرسل مال وتكفوا يقولوا ما صار بروفيت وقتيونو رياقوه نمانيا تومو هلباف Bana président de l'Assemblée, Bana Moustad Anabdou, Karseramal, Rissijan Erasini, Rijé Gerdungé, Oumou de Bienvenue, Fatima, la député suppléant à Helbaf, Bana Elhad Ali, Karibou, Bana député suppléant à Helbaf Lassima, Ouje Ourbe, le mot de Bienvenue. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسي مشميوا وانا président de l'Assemblée nationale Mr. Donald Abdou Tchagwetukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Timi Manleo, Tsangina, et donc Parmisha, Bangu, Chef Wangu, Nishmiwa, on a président de l'Assemblée, on a Moustadra Abdou, Wadzima, mes délégations Ikao, Dembalia, Ouja, Harme Komini, Yamoya, Hassatan, Moujouan Pomonquez. Et j'ai encore président mon soi, Mini Kabla, Yaute Keleza, Yamakan Mamakoufé en Karbisha, Nishimiwa, Nimbenwa Tarim Titi, Otokoufou Argilia Van Leo. Oka Otokoufou. Ishma yandar jilia van leo unde mtu ikao vozi 2015 wakati ikao rimuta jiaba na raisi al-imamu Ghazali Uthman wasuwa njuwani ambare presida harma masuwa ya komor basiri mmi amba ahirvana baba kunu njuwani ambare bana Mustadran Abdu ritohima rike mengoni ha mishimio Ruwasilishe zoikoda chao. Bana imamu aruhulishe wasu anzuan. Arachahulia ubaba uo harma anzuan. Basi aone ya mavuna 2016 awasili prezida hazungufu za mwezi mgu. Neku akubali arkusudia artamania ubaba uo ni ibarangu sadran albu. Kwezi watukufu, baada zipoteza fanyi wa al-imamu Ghazali Uthman awasili prezida, amdhaminisha uvisi prezida wa hibana Mustadran Abdu, lbunro la insi. Agwa ikao, wana Mustadran Abdu, rimjuo, hatobia njema, amwana para marizi. Ajambia amba lazmani anembio ne komori vage bali njuan hasata nilbavulahe nilbavulashi suankwezu watuku. Bafu ikao njuani kamili iyo mtukufu bele reini reguwa machor sagali ya albavula mhishimiwa wana president de l'Assemblée bismillahi mashallah. Nar shukurie, bina katara shukuria, karchonge jewa.
asisole mambi ya nuwamba mwana asoma alewafete uo yorehema ya watu pia watu kufu watu kufu njema zingiru sana wani zinka zalawa mbingunde za shuka bezi njema ikawo haiwa ikawo ripara baba harma tafla tu ikawo asiele wana na uraisu wa idawla nipana mustadaran abdu Le atunga saleo znemazin zamshukia wan musahadiwe mwambiwa ambari mtutio de afanya wakati boka snaezi musahadiwe tuharuma fitna ikao kalisiru wa sulisha wano watukutu narimbe nartoezi hishma za mtu astahaki aborezo kwezi watukufu tisika mundra de kata na abudi Wanaskazi mikrozin, sisi furahi na tekeleza makalma ikao ya kuboshele ya marhaba zora fanyiwa ikao mwezi mguda tolivao ubaba uwa. Na babo imambia nubane kari mdungu hakweli rtona na zangina, na zangina. Mana baba uwa. Ayana nungu nzimatu weka venze mtu amambia ntambu Mbago imba nimo liburiello amanahika kweli rimdungu hau kweli Ritona inuru icho bagao harma tabla tulimbal harma nzwan teipumur kami Mbago imbia mwishmiwa rais Azali Uthman Amba mwana jaunu unzi mwana wahore kianyuma beunu mwana wa hukijwa mbeli na wasi ramengo nahe takulamba na atomba minishayo na wasi rto iwasilisha azunguza Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah aziso benenrao nahumkarbisha bangu chef wangu bana mustadran abdu nimambie mba karibu armaiko mini ya moya karibu Arma muji mtukufu wa mpongwani kwezi wa jumele delegasyo wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mahaba, manyangu mesure depute, zwazila guavani, zeli program kaka vinga antwengi ya toka malabda stosho, na babo nisubutisha, limambie le president de l'assemblée, Ben Svel Hebe Sajini, Haïvo Jomba de Razin Vandra Direct, Zivel Hayoum Pare, le président de la République, Nimobiamba, Watati Kamba, Atoa Hazi, Ambayo, président de l'Assemblée des Panichiens, Tuan, Ija Harwai, Nimab Lassima, Manyamu la Kahinoval et Hadi la Kouda Minchoise Aziso, Yamu Harwais référendum, Ata Harwais élection présidentielle. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم كويسي رئيس الدولة
Mwishinwa Azali Asuman, Kwezi Reis wa Mawakala, Mwishinwa Mustadrana Bu, Kwezi Yama Depute Wananya, Kwezi Yama Prefet, Kwezi Yama Mère, Mauvri Yaban, Kwezi Yama Fundi Wadin, Kwezi Wazali Hususwan, Mana Wawo Pia Jaradazwa Rivir Hawa Zali Ranazpar, Kwezi Yama Fundi Wa Ilim Zangina, Kwezi Chengwe, Assalamu Alaikum, Warahmatullahi Ta'ala, Wabarakatuh. O zalisa ufurahi na kuelewa amba kwenu hakika uraisi wa idaula bana mwishinwa Azali Asuman alefete atahuafete mana mana nyangu mchiti mana shunu wangu o depite Elhal Nam nasibu wazungu wazili nchongo ikamba aini na mwanada mwalu na ankili na maso na fikra mwa zile mwaza kweli pia mwazili zile mwaza kweli wabo o raisi wa mawakala chuferesha amba ulefriti nami surumi ya ulezi na wana wangina mana kabla huwa indisandu kuchuko mwula kwa zangu Sijua amba rais wa idaula Monsieur Azali Asuman Ahule Aungo jema kawayo kifahari mba alewana wa hizwani kususwani wawe Basi sisi wa jona ujeule wana mali halu wa nisahu alea Ata monsieur kifahari mba ole wana wa jona halu wa lbavu lahu Halu wa mwisho wa pumoni Na stali tujor suzona umana wo zikwilu la zilongwa bana. Kwezi mchengwe. Handani. Mwezi mwa salamu lamba. Mtuka shukuri ya mwanadamu. Basi tawale mwezi mwene mtuka tu mshukuri. Tini baani. Hai sauti. Yangu be mjompo mwadu wa miza baani. Nishukuri ya handani. Izi njema, izi kumba uraisi wa idaula lazifanya na asirizo nao Uraisi wa idaula alagwa emergence Basi emergence yo, wanwa kutisa subala Mana chini haruma nizwani ya jani sadriba ulasiwa Basi wa miswa valjavu lumba Mana asa huwa, emergence ya ambisi haruma nizwa ulasiwa ni Demo alona mwana amdema atobia njema na mwana wao anayekonfiansi yake lele wana raisi wa mawakala kwezi raisi wa mawakala wampomon wanmijban mposhele marahaba raisi wa itaula na uraisi wa mawakala Na sirikali zao, zonsi za juna zansini, amba wampomoni waelewa mana emergency na wawo wandi sakamwe. Mengoni mazini, minji ya pomori, hana ya elu amba, imana emergency, wampomoni. Na zidalini, Raila Abano, chungyari mamujo, undu wasoni. Raisi wa idaula, ajani sa emergency, harumwa lwa blasi wani. Wavir mara isman kawashinda wanyongwa dosie ya ipare ya lingo ilindi kawashinda wanyongwa dosie ya ipare ya mwaya sima kawashinda wafikiru mba ilasma kena energy alhamdulillah rupna alamina hai wampumono warombi ya mandongwa alhamdulillah rupna alamina mshukuri ya uraisi haipa ikawa zitongozo Ajazi pana, anu alibabulao, shisi wani, anu alireju ya mfumoni, mna sena, risirina toma, ama wasuku, mfumoni, suka kapitali, suwa industrial, suwa ekonomi, suwa teknik. Raisi wa itaula, wamojana
Kiswahili na wakala waelewa amba mana emergency toya handa ilazimwani litsampwe yes kulam prepare fu kula region ikione abao wana washikomoro wacha nokutona vili yangu yo toujours le calme ya mfumoni mfumoni wanu zibani oh yaani kushile marahaba rais wetu ulao na rais wa mawakala na uamiamba wa hurumu antake depute ukubali wende basi leo wakubali wa hurumu uke avoka wa ikomoni ushoni mwa izitauda zonje la nyangu ya juta zansi uke avoka wao mana wao waelewa uambi umezi mnagomana amba ikomoni kaisi halo wantuwe fikiri yao amba wantu watuamu Somahane la gwe kalma zashigeni ipeyo ya rungula mpomoni itamsuri ya babu madamsiki ya kamba pey iyo patriotismu iyo progre iyo pacifismu Saga wanu yangu sekalza juza zansin. Me ushishwa shoma ansena lungwe kanmangina. Aba a chaque réussite dans la vie le nombre d'ennemis augmente. Basi mpomoni magatia hino ufanya zimfongozo uliyarwa ya mechasi mana waele wamba daula wekweke shiru undansi wehu undansi isel participasyo ya tute shaken wovu wangisa waneta wanda obisakil wala upara chongo izikao amba zichongesa Atawashtakiwa, tawa renge wanampesa. Babo, kwana raisi, kwa mahakama, wampomono wanambie ukamba, waelewa nao wangisa, nao wachobenza, wende shule tere, ataongoa wane njongo ya injiri, ataikomba wampomono, wane warengo Nami nami nomba wahaida kawono ule nchongoyo Wawa wuhaife kama parabari sinema Uchongoma no wafiru mfuluma Na imae kama inglesma nireke Babo hau kamba wakati Tula mta saa arigifu Nsumi hakira apiri Reyuana harwa mujum wakiba buni hawa parimari zwa para kameso kifari harwa isevi la omana shumbo traverse o minister nyengi na uizara nyengi ukemba ukifari wa jamba waone upanga wana harwa mujum pomona mana wana wapanga bani shuhambi amba marangonu wamu wakia bileti suasufu Kweli haji, kanki jika wangina, wawa netawantu ifilosofi, netafiri, nepolitiki ya emergency. Kawake tipu, wewana hazi mungu spanyawa. Haisikali mazo wako, mshukuri ya mwesi mungu, wa shirari kia andia, kala shirari nga mbrongonu.
Le président Azali Kambasur Nougavan, le président de la République, Fatima, le président Wahé, Mama Akala, Mana Musta de Rabdou, Mama Kalma et Fundo Tayaru Wavamo, Yema Kalma Yakuel, Bandaru Wamba, Lazimu Rengewana, Harwa Mujunu, Wakaba Funaho, Navavon Swambiamba, Wawe Baba, Nababa Ikamba, Wanvisanzao, Nakuambiamba, Wamonza, Uze Mijipiano, Sizemujo Moja, Mana. Chargé de mission à la présidence de Zouani, monsieur Agui Abdallah, agent de Makal Mamatoukoufou, il va aller à l'Aïchabé. Arrive, monsieur, chargé de mission à la présidence de l'Inoud. A'oum billahi min ash-shaytan ar-rajim, sallallahu alayhi wa sallam ar-rahim. Qu'est-ce que tu confous? En dernier moment, monsieur le président, Manasri al-Rakapanga, mon brigue de doyen, mon kizambéli, à Jacques Antidiapia. Idée qu'on va dire à Kanaso. B. Haïboy Kamba, Mouhézen Naoku, Harmay Haflaini, Tim Sukurene, Inch'Allah, Ta'ala, Nababo, Hanani Rista, Sabaha, Naka, Tibumbo Zuzuri, Zuzo, Zango, Naka, Mouvoude, Oye, Amitanoun, Naban. Nani Sinemo Gumba, Kartoron Gambo, Inch'Allah, Ta'ala. Watu Kufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وعلى بركة الله بسم الله مجريها ومرساها إن ربي وربكم وربنا جميعا لغفور رحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي كويس واتقوف كويس مهشميوا من يدرو بركة Monsieur le Président de l'Assemblée, Dikaomba Rutamani Wakati Menji, Harmal Djidjilin, Harmay Kominin, Harmay Prefecturin, Naskarako Paraleo, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Hazi Hazi Nyengi Saho, Ouzilishi, Nawa Urukusudia, Wakati Kaomba Rutamani, Harmay Prefecturin. Kwezi, Monsieur le Président Azali Asumani, Lone Yakini, Amba Usirunga, Harma Zmediazini, Nawawi, Ikamba Mesikatsova, Biswara Jema, Ushindre, Wengel Jazdini, Talwa Sulibandar Salama. Kwezi, Watukufu Ikamba, Dimwa Shangiria, I délégation, il y a Monsieur le Président de l'Assemblée, Waonyon Binga Taoujavan, Monsieur Adinan, député Obabola Mtsanga, Maori, des délégations, il y a Sima, il y a Tedorna, Monsieur le Préfet, délégation, il y a Lawa, Harima, Omoujo, Marahari, il y a Tedorna, Monsieur Djapwa, Koizi, les délégations, il y a Lawa, Vouani, il y a Tedorna, Monsieur Boulamali, Koizi, Watukufu, Wikaomba, Moujavani, Ikaomba, Natsubeta Simla Gwan, Piabandine, Logo, Moja Tishi, Moja. Yohalatu Watukufu, Monsieur le directeur de cabinet, Watukufu Al-Jiralin, Uhayikum tahiyyatu min aidillah tahiyyatu mubarakatan tayyibatan ala wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Manza zahurun gulaba, suzito shuruna zahu, walakin takna abdi ikhayibu kawati mutajwaman, yudhu Monsieur le Président de l'Assemblée,
commander de la profonde joie. Monsieur le président de l'Assemblée nationale de l'Afrique, je ne prête pas. Donc, madame Romo, Harima
Jahazini kwa atuka paru pasha jahazibani. Na uka chokubali jahazini ya Corolla. Kachokubali jahazini ya Rotswa. Abu hao mtampara hudu zima kalma yangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maraba, monsieur le coordinateur Kwezi. Sikirimba. Ya makalima yayo, ya tosho na kavo ya maswini. A président de la République, Manaka Sivalbe Rovia Yavani. Na mtu wa mrumawe kalama na atuwa sulisha saidi saidi. Na kavo na ikawa kula kwa jahasi. Kwa minis profit ya mrogomba, le razimu wa machivani. Na manyatu meso le président de l'Assemblée, Mathieu Esteswa. Na ya manchweri, wa manchweri ya tamo ya ilala orje. Fana ya kanyo penalti, me hamunyatu le président Zaliwa ya kaskutre matakto rouge. Mwere manchwe meka na merouge. Ora chomye ma manchweri ya lala orje. Ya kanyo penalti, na zifati grave. Mwere merouge. Mwere manchweri mwenzi matu chwati ze matiyo. Manda, ikaomba, rinungu itusko. Babo, on doit handler, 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 on do
Fena ahono de Halman Babulasi. Babo Babulasi mali grisas de banane de deuxième capitale. Ristumana banane pomono a Jamaïque de troisième capitale. Maratran Mouti Alaste. Mouti Alaste. Babo Smabi a Jamaïque. Ouani ma béni. Ahumanga diani, na monani, na namono kasumbuman hangu. Era ni musitula la medalta la pomon. Ama pomoni de pomoni amalahe. Asobi o tupu fuanu. On a fait ma hausse du cabri, ça va pas se foutre, on a fait un peu de gueule. On a fait un peu de gueule, on a fait un peu de gueule. Calabro mana de nossa rua. Olha para cá dos putos, aí para te erguer, aí para trocar te europeu. Eu acho de vai, vamos magari a sila vai, tibula a sila, a hibi a hibi, a banana fazer mais, a banana que mais aula. Vamos a shoppers, o sul da gama na sagrada. A banana como no ao andro mucena no hambi. O andro mucena no hambi, a banana o acubali emergência. L'émergence nous a eu à Siona. Mais nous avons déjà eu l'émergence, nous avons eu l'émergence de l'Intambo, nous avons eu l'émergence de Zuluma, de Kulumiana, nous avons eu l'émergence de Hassi, de Ghana. Nous avons eu l'émergence de l'Intambo, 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 de l'Ofitina, de l'Unafiki, de l'Ovali. Mahakama mpato kwa baneto mwancha aluzizo Feteta zwasu ihoho Ni mahakama ifanya obishi Na mwilenge azima na katsila zono fanya mtelevasi yo Ama narimliche zwalimu Narimliche fitina Narimliche adui Babo na muafanyo wanchuwa owa laura zimwezeon Mwamadusu mbiye dofile nuhambia Manabwa wanchumono bani Ewa Babo wanchuwa owa na warengo azima mana wado foto shida wazie Mirishasi sendebe mana zompango Charu sena pando za peo Tabelo Na wasi mkabala wai Godroni kambane ya robe kambane Ija yo harumabafu Blasi wani Zilala nga ile karoba blasi wani Swati swambusa Iba vlasima Kambane wasu liwani Wasu humi ya wampomoni Tena wasu humi ya ranambal Ilazima nwapare ma gosu Ma hodari Amba atokata kani kudahira Mande halo kamba Momoka busi godrone Iri mana niwe vuta Na waka asi nakaba, igada wanu wa sivuwe mingu Kwenu wa sona ala dato, mewa la sumani uwatili yesu afi magoshi Ya kwelu kwelu, amba wahewena wa sojiruwa Nizuruza wa laka hato koza Haka mtaka sivuwe Wabu ito kwenye kehashiri, umabie na wana hazali Sabeno akaze mrongo unu, wa maabdi yayo no hudhulu mwanyawe Na wanyawe, kukane zimtambo manende amali ya shetwani ashinda Akamanga mita Adamu na kupata mana hawa babo nitongo la kuzinda kwa mimi nihambia za funa kanambia za asalamu alaykum sina funa ni mati duka baraba professeur Isikirima au président de l'assemblée qui a la sirsimia mungu makato para mwezi na magoshi ya tosha kwesi babo watu mama mikro tiyan kumwama
Il y a Frahandupov, Namona Swangemar Zanzini, Namona Rogema Zanzini, Namona Namnei Kambani Wanujuazema, Jogweni, Inisik Swaparmeruel. Et vous, quand vous allez en Yangou, vous allez en Imam Azali Asmani. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Vaccin, il y a Francada, président de Canada Vaccin.
Bon, voici la théorie, il y a aucun
kama manera lenye mguu mmoja ashatirijini ayatendea jeje huyu yetu. Mama ni matukufu rtokara ingia hama inji ngunu rumani sana mara kwa moja karam dadani rike mwe ngwa ngozani mke mahanyisa ngozani ikama wakati wangina na wangina risinja ajer parana runde isini rosia tu eska mamrtsale insi erundie mana sio kaina roho wasana tambe lona roho de lona akili ndokula simu rike kwa moja shere fanyi ndoko chopambane ileone meso cela mungi na nikana kozo sita ha to moja tu wasi deste masfana ban mamshukuria imam azali vendu kwa manika hata washukuria zile mafanyao maana tusio mafu ya macho au wafuza akili au wafu sio ndo ndo na baona wende wagabo hoho wasijita wasijita na wasirengele takuni wasijita na wasirengele tesu kicho kama waja mungu takaacho na haya watupinga watugunga magari hayo watugunga mapale wakashie kwa roho ya magari hii ya magari katutamia madame sokam kwa venze halmaka tumshashi usimia mungwa na huda wa mtandu na uje sima ushike bibi ni wewe mwenye mamonda huru mpato na dafa nzingo la kama sima jamaa macho na sio pia za tiki sio sio tiki hai biza mjuanji na batnaika au mfano na yovanda cha hapo mwezo ta tasi leo rakoha macho tano zichukua maneno zisirengelea ni mwana na matongozo kashini sipa ya siku moja. Natafadhali leo na matongo hii nikafini kwenye siku moja. Mimi karna wakati na wakati tukiona rende tambezi na tangie ramuhe harma insini ba. Insini ta usalama. Insini ta hau vamoja. Insini ta hali elewana. Leo tushona rende mbele. Beti insini kaisi ta ando kwa kambane. Kujeli hine reitambishana na hurogulea na tambo na hufanyia na togo zilo matuzo. Vavo mwambie. Isharinya. Shishitaha. Amba wantu wa jangi hangazija sisi wakutumuta mwelefete wantu wa jangi hangazija watu wa wakutu hangazija na nzwani ni mwaji kesu kitoka wamba wantu wa jangi hangazwani tunateja nzwani wantu wa jangi hangazwani wakatu wa tufanya naja u isipoteza u nzwani na mwaji na ngazija tahulina kutoka wa maole wa jata kemi songo wa mbalika mswata bavo tuwata maando na nyatu. Mwongozo mbele huka ambaleo inde haya tumalaka watoja tunambana mbale asijana na tunati ya mahamitano afikira masikari na mahamitano ndio atume alawe andetake utsahau faina mahamitano nyingine tena baro angaliwa ambakoni vale wakatoa kwa kufanya hasa kwa kufanya hasa mwongozo itoa ni za makolu usia klasi au se double mwongozo mana tufanya i renouvelable ni ipavana hazizo wana nyangu wanzani wangu baba yenu matukufu mama yenu matukufu kama maudhu ya wani nisimame bana mtejitahidi rije kwa moja rambia na kwenu usaidiana sambia na tambo kula mbalo na fikira nje maha aitowe na kula mbacho hivi mawa matapa nyombofu usumtite mana ule kasi ule kata fanyo na tanini nekazi kwa mba mba java ana tapa nyombofu mwasi kajenu ndo mwana waho nebo mtowe ajati na ajali ya watu wengine ilongo boroma na ule alawe bila malahi kawapeu mkamtiti mnaba wa mwana mahiti ahika vale ato janema wanyo watu pala bile ikawa nfasa na mbeu ya peu amba neze tie mashaka aa wanitua na suwi wanitua na suwi wana ya hasara nezo kwa vale wanyo mani mambia unuma mbamo ngema mbuka tabumbe ya peu bomba ingola mambe unya peu mbitoa mana yote nda uri mkwe he yobo yo tra ajale dini e shakula shido washita bona sungoro ipe na mapema isiate na ajale ya nele mana bone ka mele ya via ya ngamia bomba oi na cha kwa pala siwazi azizo esta mabare singa mtu bila tovenza kula manadamu ajileke besha aona mbane asandu wa mbofu aona mbane kalazma na menya za kumori kalazma na aona toma mbane inye shukumori awa himame za wai hita natafadwala nyese mahabahi na kumori natafadwala nyese andapiahe anyanyesa mawaya lele shante
ana andabu ana hishma na babahe na mamahe na wafalume na watu kama dwane soisi mleze hoho na itabu ya msono kwa demokrasi muka lita mtu demokrasi ke lita kwa hino uwele ndaone ike senda mbika na kese lita mtu mbika na kese lita mtu mbika na kese lazima onduanga mitemiawe au onduwa minyeshu nyo chikesi na mani pasina sile kocho ume yezi no menyama gaya sika usinaruma de au menyama juma sika usinapanya sinati mamo mbuu otuna lakia ume yezi au menyama pare au Rewarding njema, rifanywa njema, rifanywa njema, rifanywa njema, njema sikambani leza fanyishi ya vani mwaka hale mazungwa vani, zio sikambani mwele wamba alima mwazali ya mfanya njema anaasi fanya njema wani tiksawa sawa na wane ikambani kawasuona, kawasikia siyo mbalo mtuleje, au mtuleje au kajishuzwane, au kajishikomori au kajiluha kintakasila mwazi ikamba lezigo babo benzio wane homo ambela wane makabani hii na zidi na mimi zorogea tena ringe na nje ngina tena ruone sisi kama ni kwa sababu mwanyi sabani ipare sisi kama ni safari ya yangu ngoni na pomoni ya nguzi si mazoi ya nguzi mwenya ta pia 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 kwa sababu ni zenge yao ni kama kwa ndo wa sijua zi ni basi kama ni de ali mama sala sifani wani ta iki amani mushinde usinde wa mtamshinde ma wasinde wale wa kama ni waweze roho au watu ndani hunu kawasona zinyema zipanyongu, bewa ana watantongo za polizigiri. Hauma litansumanyi santongo moja. Iparengi vata wantu, katika wambane isia, wakona lada. Na ujigioma, ewa wache isia. Hala mkala malukolo wana unatamu, yule pale ya kuhini nilio vyao. Wantu ya hisielo wakona wabale na wasuna lada. Wawongema, loo mwe mesifanyisha, loo no lada. Na hale wakambane, wako yahisela kwa wakona lada wewa siki kateroza kashwa mawano wadu hapazi kashwa tenu wakifanya chio mezu na jangia haruma wakati mshashi haruma siku kumi na sano au haruma wakati mshashi parecho malitia mto napoko njema ya magarani kato menyiha zituko katuka tena zata mna mashaka mwameda panu mtoda halaka bei narambe mazopera wasi na wangamiza wantu na wande hakiasi wande hau salama salmini zituko zika hau hairi besi jeza kaba ni mpa sina mbadi na muta tandeuri baawe kipareni au kabasi viraji mbae vina gali sikama tane mbio kabisa mbuna punguze na vamba mavariato ni pia vya hamanishi pafahamu hali ya hweda taika manasipanya ajali beke haile ya tupareni ike na enema yatu ike na na napasi na uharaka na bahati na nchogonye ikambale tos vio besi vige tangu na mashaka alhamdulillah hazi zule nzeo wama homo ambia nambane Narumbu shire mfalme watu Nema rumbu shire Mbubu za mwili rumbu shire Khai rumbu shire ankli Afinande se isi ni Taika marosi pere pale manufa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.